Kwanza muhtasari wake. Jeshi la polisi la piga marufuku maandamano yaliyopangwa kufanyika tarehe 9 mwezi wa 12 2025 nchini Tanzania. Jeshi la polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama linaendelea kuchukua hatua stahiki dhidi ya uhalifu huo unaopangwa, hivi wananchi msiwe na hofu. Jeshi la polisi nchini limepiga marufuku maandamano yanayodaiwa kupangwa kufanyika tarehe 9 Disemba 2025 nchi nzima, likisema yamekosa sifa za kisheria ya kuruhusiwa kufanyika. Kwa mujibu wa polisi, hadi sasa hakuna barua yoyote iliyofikishwa au kupokelewa na ofisi yoyote ile ya mkuu wa wilaya nchini ya kutoa taarifa kuhusu kufanyika kwa maandamano hayo. Sheria za nchi ikiwepo sheria ya polisi na polisi wasaidizi sura ya 322 kama ilivyofanywa marekebisho mwaka 2023 kifungu cha 43 kifungu kidogo cha kwanza kinatoa maelekezo na masharti ya kisheria kuwa mtu yeyote ambaye ana mpango wa kufanya, kukusanya, kuunda au kupanga mkusanyiko au maandamano ya hadhara anatakiwa kuwasilisha kwa maandishi notisi kuhusu kufanyika kwa mkusanyiko au maandamano hayo kwa afisa wa polisi msimamizi wa eneo. Uamuzi huo wa polisi umekuja baada ya kuwepo kwa taarifa zinazodai uwepo wa maandamano ya amani yasiyokuwa na kikomo yanayohamasishwa kupitia mitandao ya kijamii. Hata hivyo, tarehe 2 mwezi Disemba 2025 polisi ilibaini mambo 12 ikidai yanaendelea kupangwa mitandaoni kuelekea tarehe 9 Disemba 2025, huku ikiwaonya wanaopanga mambo hayo kuhamasisha vitendo vya uvunjifu wa amani siku hiyo kuachana nayo, la sivyo watashughulikiwa. Ningependa kuwajulisha kuwa hali ya usalama wa nchi inaendelea kuimarika siku hadi siku. Aidha, jeshi la polisi linaendelea kutimiza majukumu yake ya msingi ikiwemo ya kuhakikisha linasimamia uwepo wa amani, utulivu na usalama. Msisitizo huo wa mara kwa mara kwa jeshi la polisi wa kutaka wananchi kutojihusisha na vitendo vya uvunjifu wa amani umekuja baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kulihutubia taifa na kueleza jinsi serikali ilivyojipanga wakati wote kudhibiti vitendo vya uhalifu. Lakini haya ya kuunguza miradi ya serikali, vituo vya polisi, na kwenye kituo cha polisi unakwenda kufanya nini? Ni kwenda kuvamia na wapate silaha. Madhumuni ya kuwa na silaha mkononi ni nini? Lakini unaunguza biashara za watu binafsi. Lengo ni nini? Kwa hiyo haya hayakuwa maandamano, zilikuwa ni vurugu zilizoandaliwa kwa madhumuni maalum. Katika hali hiyo, serikali ina wajibu. Tunaapa kuilinda nchi hii na mipaka yake, kulinda usalama wa raia na mali zao. Na katika hali hiyo, nguvu inayotumika inaendana na tukio lililopo. Tarehe 2 Desemba 2025, Rais Samia alitoa kauli hiyo kufuatia kilichotokea wakati na baada ya uchaguzi mkuu Oktoba 29, 2025 yaliyofanyika maandamano yaliyozaa vurugu katika mikoa mbalimbali ikiwemo Dar es Salaam, Mwanza, Mara, Mbeya, Geita na Dodoma na Arusha. Vurugu hizo
lilisababisha vifo, majeruhi, uharifu wa mali za umma na binafsi. Miongoni mwa mali zilizoathirika zaidi ni kuchoma moto vituo vya polisi, ofisi za serikali za mitaa, vituo vya mafuta na mabasi yaendayo haraka na nyumba za watu kadhaa. Kama mtu hampendi anayeongoza, tustahamili tu. Mioyo yote imeumbwa na stahamili. Demokrasia ipo, ataongoza ataondoka. Kwani wote walioongoza kutoka mwanzo mpaka leo awamu ya 6 wote walipendwa na kila mtu? Nchi ilivurugwa. Sasa kama humpendi Samia, hakuna sababu ya kuvuruga nchi. Kama humpendi kwa alivyo, humpendi kwa dini yake, humpendi kwa alikotoka, hakuna sababu ya kuvuruga nchi. Kwa habari na matukio mengine kemkem, endelea kufuatilia Chamsa TV.